Wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halwa Style. Mdada unaipenda kupendeza, mdada unaipenda kwenda na wakati. Karibu tuangalie kwa pamoja design nzuri, classic na za kisasa kabisa za Mishono, yote bomba inayokuwa imetoka kila siku. Hapa ni back to back video Mishono mipya, style mpya kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi, stay tuned, angalia video hii hadi mwisho, like video hii kwa video nyingi zaidi. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Enjoy!